amuka bio maana kuna shomeka. Wapenda udaku waamuke na fire extinguisher. Niliwaambia Mutina anakuaga kama shetani Shumereta, mkaona kama nachesa. Mutina, what is that you are celebrating? Nini hii inakufurahisha? Mutina, an accident happened. Mutina, mtoto wa wenyewe ako moshari. A person is mourning the baby. Mutina, na Moses Kuria, is that even something to use? Is that even something to take advantage of? Mutina, what is that you're trying to celebrate? What? What is that? Kwani hata kama ni karoho, kwani roho yenu ni ya karota zaidi ya you are not even karota. You are Shumereta. You are Derira. You are combined. Unakaa Jezebel. What is that? Moses Kuria, you can even go to a group. Unaambia watu twende kasi. Ginyamotire dhoni mukiri hado girigiri. Ati wakuja wakanyage bibi top. Accidents happen. Who would want such a thing to happen? You coming with issues. Ujiga takataka, umeongezea chumvi za takataka. Which mother would want to cover the death of her own baby? Mwena kiogo kierenyui. How do you feel, by the way? How do you feel? What kind of people? Nikki. Na wadi wanedaga kanisa hapo bere. These are the mama kanisas. Kemwina goroshi hana atia. What kind of a black widow are you? Okay. What is this? What is this to celebrate? Kifo ni kitu ya kucelebrate. Hata ni kitu ya kutakia hata adui yako. Is that even something? Is there anybody who wants something like that to happen? What is wrong with you? Hata mko sensitive. You're not even sensitive. You pretending. Moses Kuria, you are a very big government. I don't know whatever Makachieva. You have Motiabai's number. You have DCI, head of DCI. Anitagwa nani? Uko na namba yake? I mean, what is wrong with you? Is this even, hata kama mnashukia Bibi Top sana, is this something even to try and use? Accidents happen. And if an accident happen, it is not for us to investigate. It is actually for the police to investigate. And you people are in government. And you know the protocols and everything. Stop coming with cooked stories. Please. You're even making police wakae wachiga. Just because you want to score political scores. Kinyanagi kukia mwana. You people are black. You are a black widow. Wewe sijui ni nini. Wewe hata si Shumereta. Guys, nesa mwita nini? Wale wachawi tunaonaga kwa movie za wazungu. Wale wanakuaga wachawi. Wanakuaga wanafoto na magogo. You know. Na mtu akikuona pale bere. Hii upe. If somebody akikuangalia na masho ya kumanina. Unakaa shetani. You are a very black woman. A very black heart. Shindwe pepo baya. We Moses Kuria, kasia hii nimesikia ati umekuwa ukipeana details za Wakiruba atrakiwe. Hebu nikwambie hiyo ujinga unaanza. Hata ndio maana unatukana na watoto vipi? Hata kama nini vile wanasema ni ukweli au watoto nasema lazima wakuheshimu. Lakini hiyo ujinga ati unatafuta Wakiruba ati unapeana hadi details zake ati atrakiwe na DCI. Hiyo ujinga, hebu nikwambie huyo mwanamke wa Kiruba ati apate ka scratch kidogo hivi, wewe ndio utajua hii Kenya sio anyanyako kasia hii. Hiyo ni ujinga gani unaanza? Sasa umeshindwa kudili na wanaume, sasa umeanza kudili na wanawake. Kasia hii. Na venye unajifanyanga sijui jaba ya Rorere. Sasa jaba ya Rorere imekuwa Mutina ya Rorere sasa. Si ndio? Hebu nikwambie wewe, hebu Wakiruba aguzwe tu ama akose sekondi 5 ndio utajua hii Kenya sio anyanyako kasia hii. Na ni one time. Na kwani kusema one time ni hatia. Hii ujinga lazima mtaacha. Kasia nyinyi. Yes, we Moses Kuria, kasia hii nimesikia ati umekuwa ukipeana details za Wakiruba atrakiwe. Hebu nikwambie hiyo ujinga unaanza. Hata ndio maana unatukana na watoto vipi?
Hata kama nini vile wanasema ni ukweli, au watoto nasema lazima wakuheshimu. Lakini hiyo ujinga ati unatafuta Wakirumba ati unapeana hadi details zake ati atrakiwe na DCI. Hiyo ujinga, hebu nikwambie, huyo mwanamke wa Kirumba ati apate ka scratch kidogo hivi, wewe ndio utajua hii Kenya sio nyanyako kasia hii. Hiyo ni ujinga gani unaanza? Sasa umeshindwa kudili na wanaume, sasa umeanza kudili na wanawake. Kasia hii na venye unajifanyanga sijui jaba ya rorere. Sasa jaba ya rorere imekuwa motina ya rorere sasa, si ndio? Hebu nikwambie wewe, hebu Wakirumba aguzwe tu ama akose sekondi 5 ndio utajua hii Kenya sio ya nyanyako kasia hii. Na ni one time. Na kwani kusema one time ni hatia. Hii ujinga lazima mtaacha. Kasia nyinyi. Yes. Weke wega na muthenya wa mutino kana muthenya wa gwati, Ngai ni agagutetera kana Ngai ni agakuruirira. We ni Ngai urakuruirire. Irima riria urenjeirwo riu gutiri mundu ungira wahotire guthika, na riraririe nje na rikenjeka. No ndakwira uu, nuona riria Josephu endaga kuragwo, brother yake wetagwo Rubeni akiuga woi reke tumwikie irima-ini no tutikamwendie kana tutikamurage. We urahonokirio ni Rubeni no turire Ngai. Uguo wikaga wega nikio Ngai arakuruirire na arakugitira, urari wa kunino. Kana you just people are just inhuman, you lack empathy. Because what? Sisi wote tunasema sawa, justice shall prevail, but not right now. Thaici aciari ni kurira mararira. Give them peace. Okay? Kwa mundu inire akiuga mundu guthuira no ta murogi. But it is so shameful that a woman, a mother who has been to labor, can celebrate a child's death because it involves somebody she hates. That is a new level of law. Ate siasa nicio ciratuma mutumia wanaingira labor a celebrate gikuo kia mwana, ona teruga content kega ga gwetha engagement. Very shameful in fact. Nani anedida ngemwira warora ne amara advance ka agenda kauga kwira mundu wothe supportaga ka mundu kau ni nyamu ya githaka. They lack empathy. Because what? People are mourning, unaleta siasa za. People are mourning, wewe unapata chance ati ule ni adui yangu, nike murorania. Kawedo kanini tu. Mwaramirwo kuonania kawedo kanini tu. Na ati ate mutia daine, kindu kiria kimugia ni mukoroko wa besha. Besha kuona besha tari cio Ngai. It is very shameful. But anyway, I have a lot in mind because I keep on telling you, Koreado ogana maki advance agenda okamenya it was already a planned thing. Okay? So the best thing you can do right now, inyo muroga te bloggers ne dekereria. You know I have no business being a blogger, but I'm a human. I am very human. So what happens? Mutigane na sheria cio mabe marere mwana wao. Marera mwana wao mathika. If they want to pursue justice, they will get it. As you said, they are friends. They will settle it. Wewe mwenye ni third party ndio makosa yako. Unaingililia stories za yenyewe za nini? Sijawahi kuona mama hana ubinadamu kama leo. Ene ndona mutumia otare na ruo na mwana. Kana ndoe na ruo na mwana otaciareire. Cia kuno cio cieruo. Mwana arakwa we okona agenda ya guthikurwa. How inhumane. I keep on saying there are mothers who are not fit to be mothers. Kuna watu tu hawakufaa kukuwa wa mama. Because what? Anyway, RIP to the young champ. Yeah. And my condolences to the family. Mugio ni thayo. Maundu maya me social media matikamuhe stress. Lakini it is painful. Imagine okwirwo ni mwana uria ungi nakio ni chance ya kurwa na mwana gikuo kia mwana waku. It's very shameful. Na siasa ndibati gutukinya hau mukinyite. Rumena roro ni rwakira no korwo. Ai. Hata kama imezidi. Anyway, one time. Halo.
Halo. Ndaiga meri. Nona muthuri uyu ni ero akirie kanua. Ni ero athie kahora. Ni gikuo kimukinyetie hau. Ruto ndaguthurite 2014. Ona 2014 ndwathurirwo ni mundu. By the way, Jose ni gukua kwire ukiingira giti. 2017 guo twaguthurire. Na umite kuria nyumite. Na kuria ndugecirie we nowe muru. Na ndugecirie we nowe gitonga. Na ndugecirie ati we nowe mundu rume. Ndukuria tiga gwiciria ati we nowe ongiruma andu. Kuria tiga gwiciria ati we nowe mundu rume uria muciare gatundu na Kiambu na Mauti Kenya esa huru. Tiga uticira ari angi. Tiga bana, tiga orimu. Ibandi cia andu arokara uro twareko. Ni kuroya ibandi utware. Wanjiriria guticira andu raticira andu niki tondu mararia ma. Andu makiuga uma kibandi kia mundu ragithi kuya giake kibandi kiu nikio gikuite mugunda wake nikio gikuite bengi yake nikio rihagwo na iria nakio kibandi kiu nikio kina saicio cia ngoma itararuta wira tha ici kibandi kiu nikio kina maundu maingi kibandi kiu nikio gikuite nginya ciana ciake mugacoka mukamwira athie haria ati aihurie acoke aigirire kiara mumunengere 3,000 tigai gukua andu urimu kuria tiga kuhuthira maundu uguo rahuthira andu urimu ajai kamotho na michuki mari okuo na ni meherire ni makuire ona tiga kuona ta wikindu ati kinene you are just a walking dead wewe keibo kiratembe uguo tiga ati gutisha andu uguo ratisha andu funda wewe ora cia tare we wari muciare we haria tukinyete mureciria ati na mugo tutisha tisha tondu ithu tumukinyia hau tumukinyetie tukamuheite tukathie tukarega guthie mawira maitu tugoka tukamuthura tukamurengera ite mugathie na hau mbere mugacoka ri mugoka ati ni mugoka gututhugumira we kuria ko heaga andu igana irio kuria ko heaga andu igana irio mbere yo ni oroyo karau mutitige gutisha andu kuria tutige gutisha andu kahe mundu gakua meri gutire mundu gakua meri tha ici ati riu mundu gutire undu mundu aregete gutire undu mutikuinjiriria ruriri tukionaga we have to talk no nginya twarie okorwo ri mundu uroneka wina njira ire yagiriire ukeherio ukerwo uyu tiganai nake uranunga mai uyu etuaga ni muthuri na ti muthuri ona mburi cio rutete cia gatoro wagiri cia girwo gukanjo ndu ni muthuri ni muthuri uri kurariria andu kaige ko mwakinyire ha murateithio ni agikuyu wenzenyu mwakinya haria mbere mukanjiria gutungurira andu ndionire ta muini ungi wa Mauti Kenya nyimbo ciake cinyitirirwo ni andu a Mauti Kenya akanyitirirwo ni andu a Mauti Kenya agakinya hau akinyete aracoka ndirona akiruma Gachagua tigai urimu ucio mwinaguo kuria tiga urimu tigana ibandi wachana tigana na ibandi cia andu aro karau kibandi kiu nikio gikuite muturiro wa mundu ucio kibandi kiu nikio kina mugunda wake kibandi kiu nikio kina pini yake IRA kibandi kiu nikio kina namba ya iria iri arihagwo nayo gibandi kiu nikio kina maundu maingi make makuite nginya ciana ciake muracoka mukamwira ati mutigire gibandi munengere 3,000 no werwo guo ni kameme ni gatonye na wakirumba ni muragura ibandi mukanjiria guthuritania andu guku gutire mundu gakua meri no nginya tumwira guma riu mutikuhinyiriria ruriri ringi tukiona na mutigutura ruriri kuria gutari direction ire tari njega no nginya tu ona Gachagua rugama oke atutware na kuria tutagiriire we have the right guka haha tumwire Gachagua ndureka uria kwagiriire Uhuru ndureka uria kwagiriire no nginya turungane riu tutiguthie riu njira yo mureciria ya gutuikia ruwi tukionaga inyue andu aria ange magithie na kuria magitema ngona makihurwo migue mugakwa mwihingirite Ravington na Karen nikuo mugakwa mwihingirite no aria mena kuria Mukuru aria mena kuria Mathare aria mena kuria matari na hinya acio nio magathie kumburithio muremetwo nginya ni kuhurana na meici ya ng'ombe haria Meru Igembe andu maroka magatunywo ng'ombe na makoragwo no ne muroiga ni mwendete ruri tigai urimu no nginya tumwire na kuria ti mutongoria kuria riu ni agurukite ni power nona power ni mukinyetie handu akaguruka ona ndarona andu mahana maiti ni kirari uhoro wa andu aku haha we kuria digwa kiaria ciugo ete iria inge no ndugecirie no wewe kurumana we nilisikia Oscar Sudi akisema ati Wakikuyu, wabunge wa Kikuyu they are stupid kwa sababu ndio waliazia ati kuimpeach
huyu Rigathi Gachagua ati sasa mujaribu muimpeach Ruto. Hawawezi wakakubali. Sasa Wakikuyu mjue kama mlikula pesa, mnasikia sasa ni nyinyi mnalaumiwa na watu wa kwenu. Kwa sababu nyinyi mlipatiwa pesa mkaimpeach Rigathi Gachagua. Sasa Oscar Sudi tayari wamejitoa hapo. Kina Cherargei wamejitoa hapo. Kina Aaron Cheruiyot wamejitoa hapo. Sasa nyinyi Wakikuyu ni nyinyi atibulianza kuimpeach your own son, your own brother. Sasa hapo mtajitoa. Kama mlikula ni ukweli, ni nyinyi wa kwanza mlitoa Rigiji na ni mtoto wenu. Sasa Oscar Sudi nakwambia amefurahia ati mjaribu mlete hiyo motion ya kuimpeach rais. Muone. Hawezi wakakubali. Sasa wewe Kimani Ichung'wah, wewe ni wewe kwanza ulianzia kuimpeach your brother, your own son. Rigiji. Mambo ndio hiyo. Naambia hata kama mnaonanga watu wanakaa ni kama wajinga, hawa jamaa si wajinga sana. Kina Oscar Sudi. Nĩ njikarĩtwo guo tukũrĩ. Ai, nĩ ndĩrarĩtũkĩra rimwe. Haya. Baby T. Haya. Gatonye. Haya. Kameme. Tũratongerio rĩa kamakama. Ngai. Tũratongerio kũ? Tũratongerio gũkũ social media. Na niĩ no kwambũra ndĩrambũra kanyama kũrĩa thaya. Tũratongerio nĩ andũ nginya rĩrĩ. Ona ndĩrarigwo mathikagĩrĩria kameme rĩ. Haya. Andũ nginya matarĩ na marĩtwa ma Gĩkũyũ-inĩ. Marauga atĩ gĩkĩ nĩ gĩbanda na gĩkũhingwo. Gĩkĩ nĩ gĩbanda? Oh, haya. Atĩ mũthoni ũcio wa Kĩrumba. Haya. Akanenda kũnyitithania bũrũri. Ngai. Gatonye ũcio ndarĩ ũndũ aragia, ndarĩ ũndũ mwega onaga. Jehova. Haya. Nĩngathĩũria atĩrĩrĩ. Mbara ici rĩ irauma kũ? Haya. All of a sudden rĩ twarĩ haha tũkĩaria ũhoro wa Karau nawe. Kidogo ĩyo mbara. Ndio atĩrĩrĩ ati wacha nikwambie mso huyo wa Kirumba sijui mnamuita nini Mlima Queen atulie sana kama hata nyamaza tutamnyamazisha. Haya. Haya. Dari watiriri bara isiri all of a sudden from nowhere. Kifade inatoka kifada. Shaumaku. Rĩu ndikorona sara inone korona horo wari kiria nindi goikia ritho nindi tu mundu tukotugeragera gukurugurwa ro ro kwira wacha nikwambie watasimama na watasema gari irudi Masabani kwa barabara toka hivi watafanya. Yes. Rĩu nindiraiguite ndakinya ruci-inĩ ngĩrwo ndeto icio no horo ucio natiguo uramakia uhoro uramakia ni riri muthenya wa Monday na Tuesday. Actually Tuesday. Nigetha bare Kiumeros ira when I was busy burying my dear friend Gitahi. Yes. Some were very busy closing kifada. Yes. Na kifada kenge kihingo toto kihingore lodging anyway. Yeah, so it's neither here nor there. Na maundu matiganite. Yes. Maundu mothe ni Karau. Ndeciro na Gatonye ni guito ikaria na kameme bara ni Karau ndio issue. Made mulikuja hapa Kameme. Yes. Na mukaongea mambo nyingi ya Karau. Chuze sasa mukaongea zaidi. Yes. Mukaenda mukatafuta watoto, mukarekodi video, mukakuja mukacheza hapa ati vitambulisho inanunuliwa na inachukuliwa kidole. Now this is the story. Yes. Tatuhe icio. Riu ni gutwarana. Aria mareho mahome. Riu besere keciumia na kecio mahone no wega. Yes. Ni ndirenda kwariria muthuri nyendete muno. Na ndimwendete muno na ngamuteya muno. No ni ngumwariria muthi. Yes. Ni ngunda kwariria muthuri witagwo my uncle. To no mugutubangiri bare eno. Ira beretwo anake. Tiothe maruaga anake okumenda gutuhikia. Yes. Monana ni mwega. Kimenda kana Gatonye. Ndikuringa muno. Kiunjega. Yes. Igabangwo atiriri ati ni turenda kuhurithania Gikuyu wakane mwaki akagwathire gwikurukia uguruki utari ni thaia no the. Yes, ndonire icio ni undu wa Karau. Karau is a jackpot. Yes. He andu makampete kuu matongoretio ni mayanko na tata maracera nake ati maderiva giturwo kiu gia Karau ri tugiona no makideriva ati ni makaheo deputy president wa Kenya next year. Kana ndwakana gukundi atia
Ule cio nä å raritå hio nä njangiria maitho matune ä to mbä mbä ti na mä thige ä no ä ngä ya kameme na kameme rä u gå kwamba gå tuä ka atä rä rä atä ona mä tambo ä no ya kameme rä atä ä two nä wangena nä ngwenda gå kå ririkania mayanko wangena å cio å ikaikagairia kanua wakå rutire South Sudan arä kå Saudi magä oka gå kå magä kå hangä gä tä kä rä a gä a kå rä a gatå nä guo å kä gä a igweta å gä oka å kä peperuca bendera kä gä a bendera å gä ka atä a rå rä rä rå kiuga we nä we njamba ya rå rä rä å gä thugumä ra rå rä rä rå rä raugire we nä njamba ya rå rä rä å kä rå thugumä ra gå tirä rumaga merä rä gutire atä nä inyuä må kanderiva gä tä gä a karau kä ngä ngaderivwo må tigakorwo mwä hakuhä na arä a magakorwo manderivä te kå u kwä na mapiesi makomete kå u magä kä ra thitima na mabarabara na ndemu na mä tä kwä na mami mwega kwä na andå aingä må no kwä na itumbä kwä na må rigå kwä na andå aingä må no maria makampite kuu ate kuorio ri ate kite kiu kira David ni mayanko ate na tata mwaganu governor wa kundu na kundu anga kampite kuu renda kukwira atiriri riu mundu ikare raini yake ithu turuta potaga uria tweru tugire ibande atumia ni metirwo na maingira maheo miti iri na moyo irore na ne video twari nayo na tiroja wathiete ku act na ciana cia cukuru hari anja kameme gatiaragia matugu na tutiaragirio riri-ini na wanyita na riu kuu ni mucii utiga tondu wanyu mucii kuu ni mucii riu icio tingano cia marimu eo ti siasa riu ti rumena twari potaga uria kuri no gutingituika ati karao etuike ati ni jackpot ya andu eri it cannot be ni make kura ciao mether maturo mao ma deputy president na president ona mangikahota tutire na problem no ithu turipota maundu maria mekuo akorwo macini cia shana ikwamete tukauga ni ngomu akorwo gikinyata gutire dawa tukauga akorwo mugithi ni waringa andu na guku barabara tukanirira akorwo tumia ni maumiririo maheo micere tukauga tiga kuuga wangenaneire mitambo ya kameme ningiri muohei kana hingwo ithu twaragia oma wigiririki no shamba tutinge guoyohia riu ndeto cia kwira ati no twende kuruithio kwi mundu ungikaruithia ta mayanko na ugitera ira ati ahurwo mbembe indanyititwo guku ni paganitu na business community wa bururi wagete gugita thakame niki there are bigger issues but don't go for your interest. Stop witch hunting baby T Kameme Uhuru Gatonye Gathende Gathemba Dan what. Stop that greediness. That is witch hunting. Na ndari na giteo kingi muno tondu nie ni ndurite ndite mundu no ru tondu we wikarite hau na nda yaku eteithagia we ona bendera yo ndigaguteithia ona yo deputy ndigaguteithia na ndikamuteithia tiga gutukanyanga ithu twahunjirio ria tuwi ni wanyita riu ni kahingo wapi Dulu ako wapi afunge ndomereri ne nginyu deputy president ako wapi Wasuguki. So nimeona ka video mahali ya maishemeji of late Steve Nice akiaddress Mary Musyoka on a live with 6,000 people. Steve Nice, wewe ni ndugu yangu mkubwa na singependa hata kukuuliza swali, na Hannah Benta ni dada yangu, singependa kumuuliza swali, lakini ningependa kukuambia haya maneno na sijui yatatoka aje. Lakini Steve, the person you are dating is Hannah Benta. It is not her friends. You know, we have been on this TikTok. We have seen what has happened with Hannah's past relationships. Tumeona akina Samir wakifika mahali wana discuss marafiki wa Hannah kama Trisha Khalid, Mary Musyoka, and these people are never friends anymore. You see, it may look as funny, lakini deep down it is not right that men will have to come and separate friends, and these are girls. Ona, you see, it's your baby. Na Hannah anaweza niamkia saizi na niambie Githaiga don't address my baby. But Murwa Maitu, it is not right. Let these girls be. Sawa, you date Hannah. Nobody has a problem with that. But don't address her friends. I don't know. Mimi sitaki kuambia Hannah Benta na yeye asidiscuss marafiki zake na hawa mabwana zake. I've told her before and it did not end well. So I will address you as Steve Nice as a man. Steve Nice, you cannot keep 6,000 people seated and you are discussing your wife's friends.
ati uliniaibisha ile siku ya diaper, sijui unasema tuko na diaper na hajui tuko naso kwa nyumba. Steve, you are a man. Steve, please. Tiga ishi. If really you love Hannah and you sing and you're having a future with her, mpatie kare kaheshima. Na you don't expect her to see the things. I don't expect you to see things the way she will. I expect you to see things more properly. Ona akwira kidu kuhusu mudu tata maybe Rachel kana Oriogi. Ladies are meant to talk that way. Lakini wewe sitting down with 6,000 people to discuss Rachel Otuoma, to discuss any of Hannah's friends, that one is wrong. Don't do things the way Samir did. Don't do them. Na mimi ningependa that is kama ni aboka, kama ni hii relationship kama ya Mkamba, that is fine. Lakini kama ni ile ya Dani, ile ya true love, tiga maundu maya. Ona maya magutinda ukigura indo ati ndiragura indo publicly, ndagura shopping ya 70 andu mone. Stop this. If this is your girl, stop embarrassing her online. Washa isi vitu mpatie, isi vitu anaweza jipaga. Ni mwiritu munene no ahote kuifaga. You don't have to. Lakini kama ni ya content pia, that is fine. Munaweza address huku. Lakini Hannah's friends, I'm saying this because unakumbuka Samira aliingilia mambo ya Hannah na akina Trisha, and things have never been the same again. I have been, although I'm not their friends so much, I have been there. Nimewaona for some years. Things have never been the same again. So Steve, Rachel Otuoma wakati alikuwa ngashini sana, Hannah was her friend and they are friends and I know they are friends. You don't have to come and make things never be the same again. You don't have to. Please, moro wa maito. I don't know kama nimevuka mipaka. I don't know. Dikoda ukurakalia na digeda ukurakalia na ana digeda ukurakalia. Kwanza ukuje tucheze game 6. Na unilete huyu bwana wako ni gift. But that is it. It is what it is. Kaundu ko nigwenda kwaria tondu muri andu aitu. Yeah. Ndi kwaria maundu maingi toni mwende wa kiama kia DCP ndirahoya kura cia mama county na ndirahoya kura tondu uria weho ndarutite wira tondu ndethukia ni ndiraiguire ni nginyetie kiro cia guthie bunge ndimwariririe nginyie hau njuge atiriri andu aitu ni muraiguire thirikari ya Kenya ni yenda kuhe muthungu geikaro kia guthondekerwo murimo wa Ebola ni muraiguire nie kiuria giakwa no riri bururi uraremwo gututhondeka pressure na sukari maya ngai ni makuhota Ebola ni makuhota andu aitu maya ngai bururi utari na dawa cia sukari na pressure ni makuhota Ebola andu aitu bururi uraremirwo kuhoria mwaki cukuru we gatagate ka mbiraro ni makuhota guturorera Ebola andu aitu no ko ni maraigwa mena uhotire no tumere atiriri kuria State House kwina mugunda munene muti uyu guo ako ona nduthi oka bodi ndithie kiria kwenda akiuma uga na mujua ni wanta ona madha ngana bodi